Hey, leo ni ile dia basha sami. Na wanapuanga na carpet, so lazima tutatoa viatu. Ah, lakini lada ni safi. Zisoka zikuangi zimetoboka. Ndo awa sisi. Buda, ish, lakini hata zinuki sana. Nikigongesha hapo mara tatu mbili itakuwa tufiti. Tamtu wezi notice nimevaa for 2 months. Ajajajajaja. Na ikucha nasemanga nitakata. Sangalia kitu imenifanyia socks. Ah, lakini wacha nivae tu. Leo sitaingia kwa mtu, itakuwa maraundi tu tao. We, na leo ndo naenda kwa kina Karo. Sitakuwaje? Nikizikunja tu hivi na nikose kumove sana, nikitoa viatu nitakuwa tu sawa. Leo na kuna baridi, lazima tu nivae socks. Ala la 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 la. Eh, rada ni tricky mazee leo. Naweza kuzivaa kale gomas, nani atajua ni socks? Kwani iko nini?